Hapa speaker iliharibika, coil ilichomeka, ikatolewa hiyo coil. Alafu speaker yenyewe iliwekwa chini for sometimes dust ikaingia ndani. Dust ikiingia ndani, dust waingia na some metal pieces. Ni tiny metal tu hawezi ona, ni kama iron pieces. Hizo speaker ina attract hizo pieces. So ikiingia kutoa ni ngori. Ukijaribu kutoa na karatasi hivi unazungusha zungusha, zinakwama hapo katikati hazitoki. So the best way ni kuchukua hiyo karatasi kidogo, unaingiza kwa maji. Maji kiasi, si mingi sana. Bora tu ikiwa wet kiasi. Unaingiza hapo katikati. So hiyo karatasi being ni wet itashikashika hizo dust. Itashikashika hizo dust, unatoa kiasi. Then ukitoa hivyo, kuna zingine zitakataa kutoka. Unachukua castello tape unakata. Unaingiza hapo katikati. So unajaribu kuingiza, hata unaweza kutumia hata ka piece of paper kusugua ili hiyo tape ishikeshike hizo dust na metal pieces. Sa hiyo dust, hiyo tape itashika metal pieces na unatoa nayo hiyo kagame yenye kwa tape. Hivyo vile unaonyeshwa pale. Hivyo vile nakuonyesha pale. So unaingiza. Mimi nilitumia wembe niingize nayo hiyo tape ndani. Sugue ndani, shika hizo. Unaona pale uchafu umetoka. Nakata tape. Tena narudia hiyo process. Narudia tu mara kadhaa mpaka hizo chafu zitoke zote. Otherwise haitatoka. Hizo chafu ndio zile zenye ukisipotoa, ukiweka coil nini inaimba ni kama kitu inashikashika huko ndani. Na vitu inagwaragwara. So hiyo wembe ni ya kuingiza tu hiyo tape. Hiyo tape ishikashike hiyo wall ya hiyo. Alafu natoa kikata. Then after that speaker yako iko clean. Hata wewe unaona pale. Iko clean. Then ikiwa clean hivyo, before uchukue web kuingiza ndani, kama unataka kuinstall hivyo, ama kama bado unataka nini kutafuta web ya kuingia, ama nini unatafuta coil ya kuingiza, store speaker yako hivi. Chukua tape, funika nayo hiyo shimo. Funika kabisa. Funika ili uchafu tena isiingie ndani. Hivi ndio natakana ustore speaker yako. Funika ili usikuwe na kazi ngumu the next ukipata web. Ishaweka hivyo, speaker yako iko ready. So unachukua speaker unaitanisha upside down. Naona iko sawa. So storage ni kuistanisha upside down, iangalie chini ili uchafu zisitoke juu zilande ndani. Sawa. So, very good.